atakuwa ameenjoy kiasi gani. Lakini kiukweli zaidi kwamba uoga wangu tu. Uoga wangu sisi kitokea Simba Football Club akafia pale pale. Ndani kiba kuna nini? Yaani ingekuwa kama ni mkost ndani kwa tamaa. Afanyeni ndio ishani wa Simba. Lakini sio kitu. Tumefanya kitu kizuri na tumejaribu ku create vitu ambavyo watu watapenda, tumecheza, tumeenjoy. Kuna parts za elephants kidogo kuonesha kwamba najali jinsi gani kwamba